William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga ambao ni baba wa taifa haikuanza juzi. Nataka kuambia Kimbikimbi na Kimbikimbi anajua na utamuuliza baada mimi nimemaliza kuongea. Kimbikimbi akiwa pale akimaliza class 8 kwa vile tuko na faili yake. We know Kimbikimbi very well. Namjua huyu sana. Bwana hiyo acha kuingilia. Namjua sana. Huyu namjua hivi. Hivi namjua hivi. Huyu Kimbikimbi akimaliza class 8 akiingia form 1. Baba alikuwa ndo prime minister hiyo enzi. William Samoei Ruto ambaye ni rais wa sasa alikuwa ndo minister wa agriculture. Kimbikimbi alienda kuwatumbuiza. Na alikuwa kitu kimoja. Kitu kimoja. Huyu Kimbikimbi ambaye anaongea vibaya. Kalipiwa school fee, nitaongea hiyo baadaye, lakini naanza kuambia kwamba baba na Raila na William Samoei Ruto yule ni kijana wa baba. Ni mtoto wa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga na amekuza William Samoei Arap Ruto. Watu huko nje wanafikirianga kuna uadui kubwa. Hamna uadui kati ya William Ruto na baba. Mimi nilisema sitawahi kwa sababu nilijua ya kwamba nitaingia vita ambao nitaanza kutusi baba. Kwanza kimiaka sijaruhusiwa kwa jamii yetu mimi kutusi baba. Siwezi mtusi. Number 2, mimi mwenye namsifia alikuwa ODM. Alikuwa ni mtoto wa baba. Wewe unadhania leo hii Raila Amolo Odinga akichukua simu apigie William Samoei Ruto atachukua simu yake? Atachukua simu yake. So mimi naweza kuambia kwa ufupi ni ya kwamba watu wa ODM pamoja na Kimbikimbi wajue ya kwamba William Samoei Ruto alikuwa ni mwanachama wa ODM, mwanzilishi wa ODM, na William Samoei